Jirani Ananimada. Ananimaliza. Jirani Ananimada. I'm telling you, na hiyo ni pale munaishi kwa plot, eh? Then there's this girl, she's a single lady. Yeye ni single. I'm telling you, wamama wa plot wote wanamchukia. Juu yeye ni kakiru. Yeye ni kakitu kuliko wao wote. Na wazee wote wanamwangalia. Wah. Boy child akisikia tu mlango yake imefunguliwa. Unasema hivyo. Anafungua kwa dirisha kuangalia kama single girl amepita. Me where I used to live pale Mada. Ehe. Bro, hata nilikuwa naogopa kuingia lift. Naingia lift na kuwa tu zuzu. I'm telling you. Naangalia I'm like, wow. Uh-huh. Hii kitu inaishi hapa. What? Sasa hii ulikuwa unasema juu ya ka boy child. Yaani walikuwa wamejaa huko wameshona upon shona. Ehe. Niko nasema what? Man, sisi kwa plot kulikuwa na huyu msichana mmoja, I'm telling you. Jirani Ananimada. Na anachukuliwaga na Uber hapo asubuhi. Ana gari na skati yake ni fupi. Wewe. Na nakanyaga kanyaga kienda kazi. Sudu. I'm telling you hata kulala ni ngumu. Foka.